nilikuwa na kuru na baba. Nilikuwa na hofu sana familia yangu wanaweza pata mtetemeko ya ardhi. Kila dakika nilikuwa napigia simu, umeona chochote? Wanasema bado, bado, ngoja kidogo. Sasa watu wamekaa hapo wanasema ati tumeungana. Na hao watu na huyu mtu alikuwa anatuambia kila mwaka, kila mwezi ya kwamba yeye ako na chama, yeye anataka kufanya muungano na bodaboda na mama mboga. Jana ndio nimegundua sasa mama mboga na bodaboda ni Musalia na Wetangula. Sasa hawa ndio bodaboda hapa Kenya. Jana niliporudi kutoka Nakuru nikaangalia Citizen TV, nikaona wale wamekuwa parade kama mama mboga na bodaboda ni Musalia na Wetangula. Acha hawa ndio bodaboda na mama mboga. Na kila mwezi alikuwa anatuambia, niko karibu kumaliza. Kila mwezi alikuwa anatuambia watu wamejipanga, ati watu wamepelekwa State House Nairobi na President Uhuru, wanaume wanagawana vyeo hapa, wanapangia mimi, wanakutana kwa State House. Yeye na Musalia na Wetangula sasa wanagawana nini? Ama wanapanga nini? Si wanapangia baba? Unajua uongo haina mguu, inaishanga haraka sana. Ya mwisho niliona jana kama Musalia anaingilia president sana na serikali yake. Anasema wameongeza ushuru. Sijui wanafanya nini? Sijui wana deni iko juu. Na mwenye amefanya hizo yote kama deputy president amekaa naye hapo tu. Naoni yeye sijui ameona giza, sijui hakuna stima Bomas. Huyu mtu amekaa karibu na yeye na tai. Na saa hii nimeona kama mama ya nyama kima ameongea hapa. Amesema sisi tunasaidika. Ati wanadanganya watu, tunataka kulete bottom up, kutoa watu chini kupeleka hawa juu. Swali ambayo Wakenya wanataka kujua kwanza kabla tujenja juu, nani alipeleka hawa chini? Hiyo ndio ile swali kwanza lazima tujue. Nani alipeleka huko chini? Ni nani alipeleka hawa? Ni nani alipeleka hawa? Sasa mtu alipora mali ya Wakenya na akapeleka huko chini, anaweza peleka hawa juu? Si anataka kuzama nao kwenda chini. Unajua wanasema birds of the same feathers flock, wanakuja pamoja. Hata jioni kuku yako wanaingia kwa pale moja pamoja. Unajua iko pesa nyingine uwezi kukula, hata mbele ya Mungu, mbele ya binadamu. Unaweza kula pesa ya binadamu ambaye anaishi duniani. Kama we umekula pesa ya pale ya kuzika watu maiti, pesa ya maiti ndio unakula. Hiyo mtu kama yanasa, jameni bana. Pesa ya kaburi, golden back imeshasemwa, lakini ile imenistua ambaye sikupata uzingizi jana ni wakati nimekumbushwa pesa ya kaburi. Pesa ya kaburi ni pesa hatari sana, kwa sababu mwili ya mtu lazima ipelekwe, kwa sababu kiosa inanuka. Mtu ambaye amekula pesa ya kaburi, mtu ambaye amekula pesa ya madams, wanakuja pamoja sasa. Wanasema wanataka kufanya muungano. Hiyo ni muungano ina gani? Na mwingine alikula pesa ya ile embassy huko Japan. Sasa hiyo muungano inaitwa nini? Muungano ya nini? Muungano ya nini? Muungano ya nini? Asanteni sana.